We are very frustrated. There is like a yet. Wanataka tufukuze mabibi na wanataka tukule wapi? Ile ile turudishe ile system yetu tulikuwa tunatumia ya pad, sipad, at tissues. Hapana, lazima tuzae. Lazima tuzae. Eni. Tukimaliza kuzaa. Ya hapo kio mungu ikate. Ya sikio. I can take a bullet for my family. And removing in office. Power belongs to us, and yes, we must listen. Okay. And the first thing they don't get it, we are saying totally reject this bill. Hakuna bill inapita. If una vote yes, unaenda nyumbani. Tutakutafuta hadi tukupate. Exactly. Our main thing, Ruto, you're not listening to us. You have not gotten the message. Please. On behalf of your huge man. Reject. Na usijaribu ku edit. Itoke yote. Yote kabisa. Hakuna kitu tunalala. Don't share.